kaka nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Another moment that I would like to welcome each and every one of us in this live session, the live worship moment here at High Step Media TV. Nawakaribisha nyote katika nafasi hii tukaweze kumwabudu Bwana, tukaweze kuliinua jina lake Mwokozi wetu Yesu, kwa sababu it's a privilege. Ni nafasi kubwa ambayo Mungu ametupatia ili tukaweze kumwabudu jioni ya leo. Popote ulipo, wenda uko kazini, uko nyumbani mwako, uko kwenye safari ukielekea mahali unaelekea, ningependa ujiunge na mimi tukaweze kumwabudu Bwana na tukaweze kuliinua jina la Mwokozi wetu Yesu. Kwa majina naitwa Alex Mutulu. Na karibu sana kwa hii session. Tukaweze kuungana pamoja, tukashirikiane pamoja kwa hii kazi ya kuliinua jina la Bwana wetu Yesu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Wewe ni mwamini. Kwa wakati wako Bwana,
wewe ni Mungu wa rehema, heshima zote ni zako Bwana, mamlaka yote ni yako Bwana. Tunasema hatuna Mungu mwingine wa kuabudu, ni wewe peke yako Bwana unastahili heshima zote, mamlaka yote ni yako Bwana. Chochote tunachopitia katika maisha yetu Bwana, tunajua unatushikilia kwa mkono wako Bwana. Tunajua Bwana hautuachilii, haujawahi tutenga Bwana, haujatuacha tukaweze kuangamia Bwana. Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana,
asante. Wema wako haulinganishwi na chochote duniani. Upendo wako haufananishwi. Wewe Mungu wa rehema, wema wako haulinganishwi na chochote. Salama hat
hata milele. Maisha yangu ni salama hata milele. Maisha yangu ni salama hata milele. My life is safe forevermore. Mkono wako waunyosha dhidi ya adui zangu. Maisha yangu ni salama hata milele. Thank you, Lord, for watching over us, O Jehovah God. You never sleep, you never slumber. You watch over us, King of glory. You deserve all the glory. Of glory, you deserve all the honor, Jehovah God. You order our steps, King of glory. Everywhere we step, Almighty Father, you are guiding us, O Jehovah God, because the steps of a righteous man are ordered by you, O Jehovah God. We thank you for your leading, Jehovah God. We thank you, Abba Father, for leading us, O Jehovah God, in all our ways, O King of glory. We thank you, Abba Father, for your mercies, O King of glory. Your mercies that are new each and every morning, O Jehovah God. Your mercies, O King of glory. Without your mercies, O King of kings, the enemy should have consumed some of us, O King of glory. We know, Almighty Father, that you've held us with your right hand, O King of glory. The enemy has no room to destroy our lives, Almighty Father. Like Peter, the enemy has asked for us, O King of glory, to sift us as wheat, Almighty Father. But you, our faithful God, you've held us, O King of glory. You've held our lives, Almighty Father, that we may never be destroyed by the enemy, King of glory. We thank you, Almighty God, for your grace upon our lives, Almighty Father. Your grace that is always sufficient in our lives, O Jehovah God. We thank you, Almighty Father, for you are a good God. Glorious God you are. Marvelous God you are. Faithful God, Almighty Father. Thank you, Jesus. Asante. We have no other God
no other God but you, King of Glory. Thank you, Lord Jesus. I worship you, King of Glory. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done, and you will do what no man can do. I am no other God. What no man has done, oh, and you will do what no man can do. Lord, you have done what no man has done, Lord Jesus, and you will do what no man can do, Lord Jesus. Died on the cross of Calvary, Jehovah, for my sins, oh Father mighty God. Thank you, Jehovah God, for giving your life, your Son Jesus Christ, to die on the cross of Calvary. It was not in vain, Almighty Father, taking away all our tribulations, taking all the curses, taking all by yourself, King of Glory, that we may be free from judgment, O King of Glory, that we may enjoy eternal life, O King of Glory. Thank you, Jesus. Thank you, mighty Father. Thank you for the sacrifice on the cross. Thank you for the sacrifice on the cross, Jehovah God. Rekayeda boza kanta yera rabaza kaye ade boza kaye. I worship you, Jehovah. I worship you, King of Glory. Father, you are worthy to be worshipped. You are worthy to be adored. Receive all the worship.
Receive all the honor, King of glory. Receive all the adoration, King of kings. You are the Lord of lords. You are the King of glory. You are the mighty Redeemer, King of kings, Almighty Father. We worship you. Shekayadaba zakante kiriri zakayadabu. Thank you, Lord. I give you all the glory. I worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Tena Bwana, katika masomo yetu Bwana, tunaamini kwamba Bwana unatuwezesha Bwana. Kwenye familia zetu Bwana, ni wewe tu tunakutegemea Bwana, ukaweze kututendea mambo ambayo mwanadamu hawezi tutendea Bwana. Asante Yesu kwa uaminifu wako Bwana. Thank you Lord. Santes. Wewe ni baba yangu. Wewe
na kuamini utatenda. Asante Yesu, tunalinua jina lako Bwana, tukiamini kwamba lolote tutalotaka, chochote tunachohitaji Bwana, wakati tunaweka matumaini yetu kwako Bwana, tunajua kwamba hautatuaibisha kama, tunajua ya kwamba Bwana unaenda kutimiza yote yaliyo kwenye mioyo yetu Bwana, matamanio ya mioyo yetu Bwana, unaenda kututimizia Bwana. Katika hali zote Bwana, ni wewe tunakuamini, ni wewe tegemeo letu Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, kwa sababu wema wote uliotufanyia Bwana, hatuna budi bali tukupatie shukurani Bwana. Tunainua sauti zetu mbele zako Bwana, tukisema hakika wema na fadhili zako Bwana ni za ajabu. Asante Yesu. Hakika Tani fuata mimi, nitaka nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitani taka nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitaka za
Pale unanitazama ama unanisikiliza, ningependa kuchukua fursa hii, iwapo hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ningependa kukuhimiza na kukusihi ya kwamba ukaweze kupeana maisha yako kwa huyu Yesu ambaye ndiye mwokozi wa maisha yetu, ambaye ndiye muweza yote, mwenye huruma zote, akaweze kufuta jina lako kwenye kitabu cha mauti na akaweze kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ningependa ukaombe maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nakiri ya kwamba wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya leo nakupa maisha yangu Bwana, ukaweze kuniongoza, ukaweze kunilinda. Tangia dakika hii Bwana, nikaweze kutembea na wewe Bwana, ukaweze kunishika mkono Bwana. Andika jina langu Bwana kwenye kitabu cha uzima, ukafute jina langu Bwana kwenye kitabu cha mauti Bwana. Niongoze Bwana katika maisha yangu na kuamini na nakuabudu Bwana, na kushukuru kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo aishie milele. Nasema amina, amen and amen. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.